بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد Kabla ya kuingia katika sulbu al-maudhu ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu atutakabalie hili jambo tulolijia na asituepushe tena na ibada kama hii ya swala na wale ambao kwamba wako mbali na ibada kama hii ni Mwenyezi Mungu awafikie na wao wawe watashikamana na ibada kama hii wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awatekelezee haja zao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Wasokuwa na waume Mungu awape waume wema. Na wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu. Atupe fi dunia hasana. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بلا يكوى صحاو ولا يكوى نسبابو بيا موضوعي كما هيا أو دراسة كما هزي كوبيبروش ناو من يزمك وتواليبا كوى نيازاو ويكي لوبيتا يجمع تلزنغمزيا حسد نا تكايليزا كوانبا كنا واتو حسودو واتو kwa malengo na kuna watu husudu watu bila ya malengo na kuwa hasad hukupata kwa moja katika sababu mbili yani wenye kuhusudu ni aina mbili kuna wenye kuhusudu kwa kutumia midomo na huyu huitwa hasid na kuna mwenye kukuhusudu kwa kutumia jicho na huyu katika lugha ya Kiarabu huitwa ain na ndiye ule mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijilinda na akijilinda yeye na akiwalinda watoto wake wajukuu zake kusema wa min kulli ainin lama kila jito lenye kudhuru kila jito lenye kukupata likakubadilisha ule mtazamo uliokuweko Na kuna watu wajua kwamba wao jito lao ni namna hiyo. Kadhalika kuna watu wajijua kauli yao ni ya hasadi. Lakini hushindwa pangine vipi mimi nitajimiliki. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa dawa ya huyo anayejijua kwamba yeye akiona kitu akishangaa, akistaajabu, angalia gari. Ngalia nyumba, ngalia alivowanda, ngalia alivopendeza, khalas. Hukikharbatisha kile kitu atakacho kukizungumzia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, "Anani mmoja wenu wakati akikiona kitu ambacho kwamba kimempendeza, lam yubarik lahu, hakibariki, akasema, "Masha Allah, tabarakallah au tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah." Kwa hiyo wewe yatakiwa pangine hujijui. Waweza tu kusema mtoto huyo mtoto ule mtu fulani Hujijui kwamba lile neno lako ukilisema la dhuru. Kwa hiyo yatakiwa ujitahidi kila ukisema jambo useme masha Allah. Ile masha Allah yakata ile hasadi ambayo kwamba imefungamana na wewe. Kadhalika ukiona kitu pia kikakuwa kimekushangaza sema Mungu ambarikie na mimi Mungu anipe. Kazi rahisi. Sasa hili jito lenye kutazama likadhuru wa yakadul ladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim. Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba watamani wale ambao kwamba wao wamekanusha yani wakumalize wakuharibu wakutekue
wakufanyia kila jambo baya bi absarihim, kwa macho yao, ni kwamba kuna macho ya dhuru, kuna na macho ya nufaisha. Kuna jito likikutizama la kunufaisha, na kuna jito likikutizama la kudhuru. Sasa anayepata jito la hasad au anayepata tamshi la hasad, wote wana alama. Na sengine utaona, na haya hutokea sana, nyumbani mwakaa vizuri, mwaishi vizuri, aweza mtu tu akaja akawatembelea, akitoka hamjui sababu, mwaona makorofishana tu. Yatokea sana. Amekuja, pangine mmemwalika na mmemkirimu, mkampa na chakula, akitoka, yani jambo ambalo kwamba si la msingi likawa ndio sababu ya nyinyi kukosana. Sababu ima ametumia ain, jicho kwa kuwahusudu, au kuna jambo amelizungumza la kuwahusudu. Hawa hawana neno, wapendana kweli kweli, waishi vizuri, huku ndiko kuoana, hii ndio ndoa, hii ndio nyumba iliyostakiri. Siyaona watu wa mume na mke wapendanao, siyaona familia iloshikana kama hini. Mukaona mumeanza utesi from nowhere. Kadhalika waweza ukawa umetoka wewe, ukirudi ukawa wahisi mambo tofauti tofauti. Nimekula kitu gani? Nimekula kitu cha sukari? Mimi na sukari tu. Unaona hukula kitu cha sukari. Nimekula kitu gani cha pressure? Mimi na pressure. Hukula kitu cha pressure. Sasa wajitafutia ni kitu gani ambao kwamba wewe imekupata. Hizi ni alama za kuonesha, je, wewe umepata jito la hasadi au umehusudiwa. Alama za hasadi hudhihiri ima katika mwili. Mwili wako ukapatikana na jambo lolote, au zikadhihiri katika mali, au ikadhihiri katika familia, ukaona familia imekuwa haisikizani tena. Na ndio utaona Nabii Allah Yaqub aliwatahadharisha watoto wake alipowaambia, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Hatari, msipende kufuatana familia moja kila mwendapo, mtakuja pigwa jicho, mtakuja pigwa hasadi. Mashallah, wale wendapo pamoja, mutamani kwenda hata msikitini pamoja, hatari. Sasa nyinyi mumetoka miskini, mwenda zenu harusini, mumefuatana familia mashallah, na kucheka na kuzungumza na hili na hili, mukirudi nyumbani mwaona kila mmoja hajisikii na mwenzake. Kwa hiyo hasad yaweza kikakuingia wewe ima kwenye mwili wako, na hili tokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna sahaba alikuwa akioga, amevua nguo, amebaki na nguo ya chini. Umar, njoo. Salamu alaikum. Keti hapa. Rafiki yangu Umar tulimwambia aje, tuna malengo na yeye kumuombea Mwenyezi Mungu kile ile talent alionayo, Mwenyezi Mungu amlinde na hasad. Kuna watu badala ya kumuombea Mungu, kijana amepewa yule, subhanallah, Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Ndio ukasema ukiona kitu kibarikie. Sasa huyu sahaba alikuwa akioga, na alikuwa ana body nzuri, mwili mzuri. Ukisie wewe ule mwili mzuri, manake kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kuna watu wapenda kuona mwili mweupe, kuna watu wapenda kuona mwili mweusi, kuna watu wapenda kuona mwili spring chicken, kuna watu wapenda kuona mwili nene. Alhasil, kuna bwana mmoja alipomuona faaajabahu, yani ikamshangaza, angalia anavong'ara, hapijwi na yua.
Yule bwana akashukiwa na maradhi ya ngozi mwili mzima, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa mzima, sijui ni kitu gani kimenipata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, hebu nielezea hili tukio lilitokea baada ya nini? Asema, mimi nilikuwa nikioga, baadaye mara nikaona mmeanza kubadilika. Akamuuliza, wamshuku mtu? Akamwambia, nashuku kuna mtu alipita akanitazama kweli kweli. Akamwambia, nenda kamuite. Akaenda akaitwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tukua maji tawadhia ndani, yani wewe weka chombo utawadhi yale maji yaingie ndani. Yule aliyokuwa amemuona yule akamhusudu, yule bwana akatawadha, kisha Mtume akamwambia, haya, chukua haya maji, nenda kaogee. Akaogea akapoa. Na hii ndio dawa kubwa ya hasad. Na ndio kaona zamani wazee wetu walikuwa mtu akija yoyote lazima wampe kitu anwe, lazima, sababu akitoka watatukua ile athari ya ile kitu alokunwa, waongezee kitu, ima waogee, kama alikuwa amekuja na hasadi wataimaliza. Wakishuku tu bwana, vile namna alivyokuwa akiangalia nyumba vile akitolea mato, hakuna tatizo, tukua athari, amekunwa kwenye chombo, tukua kile chombo, engeza maji, ima kunwa au kaogee, lakini tahadhari, usioge sehemu ambayo kwamba ni ya choo, yani iwe ni bathroom. Au hakunwa kitu, meketi tu, pangusa ile sehemu alokaa, oshea kwenye sehemu, ogea, pia ni dawa kubwa. Nafikiri leo watu akitoka kila mmoja ajae kwake, akitoka kwanza atampa soda, wanywa kinaji gani wewe, wapenda nini wewe, itakuwa ndio kazi ni sasa. La, mimi nitakupa dawa nzuri zaidi. Lakini hili ni dawa ilitokamana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule unayehisi kwamba amekuhusudu, fanya bidii upate athari yake ya kitu chochote. Fanya bidii upate athari ya kitu chochote. Huwa ni dawa pia. Kadhalika hasadi kama inavyokuingia kwenye mwili, huingia kwenye mali. Ulikifanya biashara vizuri, mara wajiona biashara imeteremka, mara ona biashara haendi, na watu wahitajia lakini haendi. Tutakuambia sababu zake za kuwa, je, ni hasadi au ni ukorofi mwingine? Maanake wengine wana ukorofi wao, hawatoi zaka, fanya muamala wa riba, mbazinifu, vipi watabarikiwa? Kadhalika huingia kwa familia kama tulivyoelezea. Sasa hasadi ikikupata mwilini, hasadi ikakuingia mwilini, utajihisi wewe mara nyingi kichwa cha kuuma bila ya sababu. Mraibu wa chai, umekunwa chai tena chembecho wenyewe wasemaje, special tea, sio? Umepiga special tea na bado kichwa cha kuuma. Kuumwa sana na kichwa ni moja katika dalili za hasad. Kadhalika asafa, safa ni kupiga weusi katika uso. Mistembe kwenye jua, mbona huu uso umepiga weusi? Yani weusi zaidi ya wewe ulivyo. Mathalan mimi mweusi, lakini uso ukawa ni mweusi zaidi ya mwili wangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimuona mtu akamwambia, inni ara fi wajhihi safa, mimi naona katika uso wake kuna weusi weusi, nenda ukajizungue. Akamfundisha dua ya kwenda kujizungua. Kwa hiyo saa nyingine mtu uweza kuwa na nitakuwa ni mitihani sasa, mtu pengine amuulize mke wangu, vipi uso wangu mimi? Lakini ni moja katika alama za hasadi ikiwa imekupata katika mwili, uso huchenji ukatofautiana, sio kuchenji kule kwa kupigwa na jua. Utakuwa na hali ambayo kwamba sio ya kawaida. Kadhalika hasadi ikiingia kwenye mwili, kuthratu taaruki, watakuwa na jasho sana, hata ikiwa ni msimu wa baridi wewe bado wasikia joto. Na ilikuwa sio kawaida yako, kama ilikuwa kawaida yako kuanzia uzaliwe, kuna watu uzaliwa tabia yao moto, tabia yao yani chembecho yenye kusema ni harun, sijui harun yabisi au harun rutba, lakini tabia yake ni har, moto kweli kweli. La, hakuwa hana tabia hiyo, mara ghafla yajiona yeye, hata akikaa chini, hata akaingia ndani ya freezer, josho litamtoka.
Na hii haiji peke yake. Mara nyingi ukiwa na tabia ya kutokwa na jasho namna hii, hujiwa na tabia ya kukojoa sana. Ukawa jasho ukutoka sana na kukojoa, una sukari, una pressure, una yale maradhi yafanyao yasababishao sana kukojoa. Ukawa jikojolea tu. Hata kama hukunwa maji, wajikojolea. Kadhalika ishalatun mutakarira, kuharisha, kwenda choni sana. Si kwa wasiwasi, mtoka choni, wenda choni. Na hakuna tatizo lolote la tumbo, pia ni moja katika alama za hasad. Kadhalika khafakanu kalbin, moyo, maitaje moyo kwenda kugonga kwa haraka, heartbeat, sio? Lakini kugonga moyo kwa haraka haraka, mbio, sijui mnaitaje. Moyo hugonga saa zote, lakini hu moyo usikugonga mbio tu, ma'al khawfi, saa zote wewe muoga, sijui na nini, sijui na nini. Moyo kila saa hukwenda mbio na uoga unao, muoga kweli kweli. Na uoga huu mara nyingi huja kuogopa kufa. Nafikiri hii kila mmoja atasema basi mimi na hasadi, manake ni wengi tu uogopa kufa. Lakini kuna kuogopa kufa kwa namna nyingi. Kuna mtu uogopa kufa kwamba ye hatamani kufa, huogopa kufa kwa sababu kujua mabaya yake. Lakini kuna mwingine huogopa kufa, hajui yale aliyofanya mazuri yamekubaliwa, yale mabaya aliyotaka msamaha amesamehewa. Hii ni uzuri. Lakini watamani, lau ungejua kwamba mimi niko clean kwa Mwenyezi Mungu, hata sasa hivi ingongeshewe visa, niko tayari kwenda. Lakini la, wewe waogopa, hutaki kwa utamu wale maisha ya ulimwenguni unaoyaona. Kadhalika ni moja katika alama za hasad, alamun fi dhahr, ukaona mgongo saa zote wa kuuma. Wathiqalun fil katifaini, mabega yako mazito saa zote, wahisi uzito kwenye mabega na mgongo wa kuuma, na hukufanyika jambo lolote. Umefanya MRI, sijui umefanya nini, uko sawa, lakini wewe hisi wa kuuma tu. Ni moja katika alama za hasadi kukupata mwilini, na mabega yako mazito, na saa nyingine wahisi waumwa kwenye vidole na hujui sababu yake ya kuumwa vidole kama hivi. Saa zote wasikia vidole vyako vya kuuma, ni moja hasadi kuingia katika mwili. Kadhalika kureaction, kukasirika kwa haraka. Kuna watu hata ukimsalimia ile namna salamu, bwana yeye salimia vizuri, la haula wala quwwata illa billah, hata salamu pia hureact haraka. Kuna watu tabia yao haraka. Lakini sasa wewe ilikuwa si tabia yako, mara wajiona jambo dogo lishakukasirisha. Ukiingia nyumbani wewe, hata chakula badala lkokowe kiti chako ni huku, ile sahani yekwe huku, ikisahauliwa tu ikae kwa kule, mbalaa kwako wewe. Si sahani ivute tu, kwa nini leo umeeka huku? Yani wahakasirika kwa jambo ambalo kwamba si la msingi, jambo dogo, jambo fupi sana. Hii pia ni moja alama ya hasad. Kadhalika su'ubatun fil mashi wal wuquf, mara wajihisi huwezi kutembea au huwezi kusimama sana. Una nini? Wasikia kisunzi, la una nini? Basi tu nimekuwa nikisimama sijui najisikia sikia vipi. Kwa nini huwezi tena kutembea? Hata sijui. Kwani waumwa na miguu? Lakini najiona kama siwezi tena kutembea. Hii ni moja katika alama ya kuwa hasadi imekuingia mwilini. Kadhalika an-nu'as 'inda al-mudhakara, kusinzia wakati ukifanya revision. Ukishika kitu wewe unataka kusoma, tayari kulala. Ukitaka ukishika mswahafu, tayari kulala. Ingawa mtu hafikiri, saa nyingine sema weza ukawa hali namna hii, moja kwa moja wewe ukaamua kwamba hii ni hasad. La, jiulize wewe kwanza, una udhu? Umepiga udhu billahi? Mwenyezi Mungu atuambia fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billah. Kwa nini tuilinde na shetani? Sababu shetani hatokuacha usome nini? Qur'ani. Sasa wewe hata ile udhu billahi pia usinzia ukiipiga.
Wacha kusoma hiyo Qur'ani, si umeambiwa fastaidh billah. Hiyo udhu billahi pia ukitaka kuipiga, wasinzia. Hapo utakwambia ni hasad. Lakini wewe wajisomea, huna udhu. Ukisoma, hakuna udhu billahi. Shetwani lazima, wajua shetwani hawezi kukuhimiza soma. Shetwani hawezi kukuhimiza. Shetwani atakushawishi usisome. Mara visimu wavyo navalialia, mara ngojea sijui fulani amenitumia message, ngojea nitizame. Sasa ukiona uvivu uvivu katika kusoma. Kadhalika wanafunzi. Wanafunzi uvivu katika kwenda kusoma dini, haswa dini. Hawa hawazungumzii masala ya skuli. Ila ingawa hapa ni uchache mtu kutaka kujua mtoto wake kwa nini hataki kusoma dini. Leo anayekushtakia kwambia, atakwambia ustadh, tena mtoto wangu mashallah alipokuwa primary kila mtihani alikipata number 1. Sijui ampatikana na nini sasa kwenda secondary amekuwa mwana 10, mwana 20, hata sijui ampatikana na nini. Muulize, je, madrasa? Ah, madrasa sijui. Muate endelee na asadi. Wewe mambo ya Mungu hata humjulii. Mambo ya Mungu hakuna yajuli yao. Hakuna unaisikia akishtaki, ustadhi mtoto wangu hataki mambo ya madrasa kabisa, sijui ana nini. Skuli uko sawa? Huyu ndio tunataka tumwangalie mtoto wake ana nini. Na huyu ndio mara nyingi atakuwa amepata hasad. Lakini la upande wa madrasa hakuna ajuli yao. Mtoto wangu hapendi kusoma Qur'ani, asitatizo. Mtoto wangu hapendi tuition. Mtoto wangu hapendi skuli. Mtoto wangu, na nadhani ni hama jirani wamemhusudu. Mashallah alikuwa kwa mtoto mzuri, alikuwa akiinuka mapema kwenda skuli. Ghafula amekuwa hataki. Jamanini, tumcheni Mwenyezi Mungu sisi Waislamu. Qur'ani tumeiweka wapi? Nani ashtaki yao mtoto kuhusu upande wa Qur'ani? Nani ashtaki yao mtoto upande wa kusoma dini? Au hii dini haina umuhimu? Au hii dini ni kwa wale wanaofeli ndio sasa wapelekwe wakasome dini? Kwa hiyo ukiona wewe wajitahidi kutaka kuijua dini yako, wajitahidi wataka kumjua Mola wako, lakini wahisi uzito, ni moja katika alama ya hasadi. Ama upande wa skuli, shauri yako, zidi kuona uzivu. Asa walosoma walofaulu wangao utembea hawana lolote, lakini ni upi alofaulu katika dini ya Mwenyezi Mungu akawa hana lolote? Ni upi alofaulu katika dini ya Mwenyezi Mungu ikawa hana lolote? Lakini ni wengi walofaulu duniani na hawana lolote. Kila mmoja hulilia. Na pengine ukimuona nalo, ukimuuliza mbona wafanya kazi hiyo, kwambia ah, hakuna makazi. Ni kwamba amekosa budi. Hana la kutenda, ndio akashika kazi kama ile. Lakini yeye aliyosomea ni mingine, kazi aliyotaka ni nyingine. Lakini ni upi aliyotaka kazi ya Mungu asiipate? Nitaiye mmoja alikuwa ni mkweli katika kutaka kazi ya Mungu na asiafikiwe katika kazi hiyo. Mwenyezi Mungu angetuambia katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yule watakaye kweli kwetu sisi tutamuonesha ndia, tutampa, tutamfaulisha. Kwa hiyo moja katika alama za hasad ni kuwa wewe hutaki kwenda kusoma dini. Lakini yeye hii si tatizo, wala hii si hasadi mbaya, basi some. Ndio hali ya watoto wetu. Hebu tufanye tu compare baina wasomao, watoto wetu wasomao maskuli na watoto wetu wasomao dini. Utanipa percentage ngapi? 50-50? La. Wape 40 kwa 60? La. Wape skuli 70 hawa 30? Pia ni nyingi 30. Pengine ukinipa ni 5%. Wasomao dini katika watoto wetu ni 5%. Na hao 5% ni wale hawajabalighi. Maana balighio huona aibu kubeba kuvaa nguo za madrasa. Huona aibu. We leo madrasa yoyote yeke uniform kwa mabarobaro hawatovaa. Kwa nini za skuli mwavaa? Hebu tujiulizeni. Leo watoto wote wakisha kuwa mabarobaro hatu wavalishe manguo ya blue. Subutu. Lakini skuli uko tayari atavaa ni green, ni yellow. Kwambia ah, za skuli. Akionekana ah, alikuwa yuenda skuli. Lakini ndo akiwa hako skuli yuavaa kweli yule. Kwa nini na usinene kuenda madrasa? Huona aibu kuwa amevaa na yeye yuenda madrasa. Ndio hali. Ati mtoto tena basi weka na la zaidi, sema hakuruhusiwi madrasa waje paka na kofia. Ndio hawatoto kuja kabisa. Ndio hali jamanini. Na hatulilii kwamba tuna hasad.
hasadi, kila kwenye nyumba hasadi hii iko. Lakini ni nani atambuao hili? Ni wachache wayajuao masala kama haya. Kadhalika, hasadi ikiingia mwilini, wajihisi rafiki yako ghafula umemtukia. Amekufanya nini? Amekuudhi? Ah, basi tusitakite na marafiki. Kivipi? Si rafiki tu, hata mkeo, wajiona umemtukia mkeo bila sababu. Una nini? Amekuudhi? Amekuendea kinyume? Ah, wanawake tafash. Amekutafash kwa lipi? Basi tu hawa wanawake nao siku hizi wamekuwa hawana faida yoyote. Ni afadhali mwanadamu ukae bila ya mke. Wenyewe watuambia ukimpata barobaro yote hayaoa, ukamuuliza wewe tatizo kubwa ulionalo ni lipi, atakwambia sina mke. Yeye huhisi kabla ya kuoa tatizo lake ni kutopata mke. Keti kama miaka mitatu muulize ule barobaro, wewe tatizo lako nini? Akwambia tatizo langu ni mke. Ule ule alikuwa ambaye hajampata, sasa ndio amekuwa tatizo lake kubwa. Subhanallah, ajabu. Yani na mwanamke ni hivyo hivyo. Wewe nenda kwa wasichana waulize, wewe angalia, omba dua kwa wasichana, Mungu ajalie ambao hawayaolewa waolewe wote, watainua tena kwa amin. Lakini wape miaka mitatu tu. Baada ya miaka mitatu wewe tangaza kwamba tutataka tuelezee matatizo ya waume kwa wake zao, watajazana kwa sababu ndio walionayo. Wewe ukitaka kuijua mada ni muhimu, wewe itangazie, angalia wale waangaliao. Lakini wewe tangaza, mathalan wewe eka muhadhara, sema naeka muhadhara kwamba wanawake wakubali kuolewa wawili wawili na watatu, akia mke wako shukuru. Sababu si muhimu ile mada, lakini na waume pia weke na mada namna hiyo, ambaye tutaka tuelezee namna gani wanaume mwawadhulumu wake zenu, hakuna atakayekuja. Lakini wewe hebu elezea, kuna mada tunataka tuelezee haki za wake kuwatendea waume zao. Kila mmoja ataka kuja kujua mke wangu kumbe lazima anitendee nini mimi. Kwa hiyo sengine hasadi huja ikakuingia, ime ikakuingia wewe au ikaingia mke wako, mkawa nyinyi hamutamaniani, hamupendani, hamuthaminiani, basi muko muko tu. Sababu ya msingi hakuna. Umefanywa nini? Hujui. Ni moja katika hasadi. Kadhalika, hasad kukosa usingizi. Wasinzia lakini ukilala hupati. Wasinzia, sangine ajabu, wasinzia yoka, siwende ukalale. Pangine mkeo akwambia mume wangu siwende, basi twende ukalale. Ukienda ukikaa kitandani hakuna kitu. Mmoja pia hii. Kadhalika, kuota ndoto mbaya. Kuota ndoto mbaya, watu ambao huwatambui sura zao wakufukuza, kwa sehemu ambayo kwamba yatisha. Ingawa moja katika sababu za kuota ndoto mbaya, moja katika sababu za kuota ndoto mbaya ni kufikiria vitu vibaya au kutazama vitu vibaya. Sasa wewe unataka uangalie masinema, watu hawakusilimu, kisha uende ukaote maswahaba, mtume na maswahaba zake? Wewe unataka kuangalia maplayer, wataraji ulale uende ukamwone mtume na maswahaba? Mara nyingi kile cha mwisho ulikuwa kiko katika mawazo yako ndio kinachokujia katika ndoto zako. Hebu keti fikiria sera ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani alizaliwa, namna gani aliishi, namna gani alipelekesha utume, namna gani maswahaba walimpokea. Tarajia ndoto njema. Hapo ukiota kitu kibaya tutakwambia tena, mimi kilala nilikuwa nawaza mawazo ya watu wema, lakini nimeota kitu kibaya, tutakwambia hiyo ni hasad. Lakini we mwenyewe mwanzo ulikiangalia vitu vibaya, pangine sinema za kutisha aswa au sinema chafu, kisha ulikuwa utarajia wote kina Imam Ghazali? Haya, haikubaliani kiakili. Kwa hiyo kuota ndoto mbaya mara nyingi sana ni kulala bila ya kusoma dua aliyotufundisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati kulala, na maangalizi mabaya. Maangalizi mabaya au maongezi mabaya. Sasa ikiwa wewe maangalizi yako ni mazuri, hulali mpaka usome dua, mpaka usome Qur'ani, ulete na adhkari zako za kulala,
Ukilala sasa ukawaota ndoto mbaya wafukuzwa na wanyama tofauti tofauti wabaya. Huwa ni moja katika hasad. Kadhalika kutokwa na ute. Sijui. Kuna mate, kuna na ute. Kiswahili kuna mate. Mate ni yale mpaka uyatupe. Ute yenyewe hukutoka tu. Mkupe raisi, kama huyu izengea mahala penye mateja utauona kwa wingi. Manake huwavue hata habari hawana. Ule ndo huitwa ute. Sasa sengine wewe wajihisi ghafula, nyute hukupita. Mpaka jamaa amekuwa sema fulani naye siku hizi onesha teja, manake liangalie ute humtoka tu saa zote. Pia ni moja katika alama za hasad. Kadhalika kuchafukwa na roho. Kuchafukwa na roho sana. Kila ukikaa wewe wachafukwa na roho. Kila ukikaa wachafukwa na roho. Na pangine hakuna sababu ya msingi. Ukwenda kufanya check up, uko sawa, mkeo si mjamzito. Manake tutaka tujue fugaa. Kuna kitu huitwa fugaa Kiarabu. Yaani umito. Sijui kizungu waitaje. Pangine hawaamini kamwe kama kuna umito. Umito ni kitu kiko. Umito ni mke akibeba mimba huwa kuna kitu chatokea chaitwa umito. Ule mwanamke hubadilika tabia, akapenda zisopendeka, akatukia zipendwazo. Pangine wewe mumewe ukiingia kuulize, mume wangu watoka kikoani? Kikoani wapi? Kuzika? Pale kwenye mbuzi. Kwa nini? Hunuka mbuzi. Mimi hunuka mbuzi, mimi natoka msikitini, hunuka mbuzi. Umito. Umito ni kitu kibaya sana. Sasa huu umito hata mwanamume humshika. Ukaliona janaume saa zote anapenda kunuka ndimu. Na ni kitu hakiji ikhtiari, hakiji kwa khiari yako. Na hata ukakitibu vipi hakitibiki. Mpaka ile time ambayo kwamba wewe sasa ile mimba ikamilike, mara nyingi kwenye miezi saba, miezi sita, miezi saba ndio huacha ile tabia. Ni baina ya kupungua, lakini mara nyingi ati uende kwa madaktari. Sengine vingine utaona mke akibeba mimba kucha huanza kubadilika. Usiseme ni hasadi. Umito, umito hukubadilisha wewe matukio mingi. Sengine una tabia kuwashwa washwa, na wewe pia ukatukia huonekana. Bana siku hizi mbona vipi hatukuoni kuja hapa Aswani? Kwa ukipenda mwenyewe kwenda kunywa juisi, sasa upendi tena kwenda kunywa juisi. Na hata sijui bwana, mmekuwa siku hizi hata sisikii hamu ya kunywa juice. Hebu jifikirie, uliza nyumbani vipi huko, mambo tayari? Ukiona mambo tayari, jua badala ya kubeba yeye mara ino umito umeubeba wewe. Yawezekana sana sana. Ukisoma kwenye vitabu utaona habari za watu kadhaa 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 kadhaa, waume waliokuwa wakibeba umito wa wake zao wakibeba mimba. Tena na hutofautiana, kila mimba hubeba namna yake. Mtoto akiwa wa kiume umito wake huwa ni hivi. Mtoto sasa, wewe mke hana ujauzito, lakini wajisikia saa zote wataka kutapika, mchafukwa na roho saa zote. Onekana boss, vipi siku hizi na kuona saa zote kutafuna pefu? Sema roho yanichafuka chafuka. Ni moja katika hasad. Yataka utafute dawa, yataka utafute kuzunguo. Kadhalika kuthratul balgham, makohozi kuwa mingi saa zote. We makohozi hupambani na vumbi. Manake katika kitu kisababisha cho makohozi va msingi ni vitu viwili: kukosa usingizi. Ikiwa hulali lazima ufanye balagamu. Ikiwa hulali na mnaitakiwavo lazima utafanya balagamu. Na ndio kaona yule mwenye mafua, dawa ya kwanza apewao ni dawa gani? Ya kumtia usingizi. Sasa ukikosa usingizi kwa namna itakiwavo lazima utafanya mafua. Hichi ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kupambana na vumbi lingi. Vumbi, moshi ndio inasababisha sana balghamu. Sasa wewe hivi vitu viwili vote walala mashallahu kama kawaida, lakini balghamu kwa wingi pia ni moja katika alama za hasadi. Bado alama ziko nyingi, na tuahitaji pia baada alama tupate na matibabu yake. Sasa mimi nikihisi, na si lazima ziwe zote, ni wewe uangalie tu ni ipi ambayo kwamba mimi moja ninayo, khalas kimbilia upate zunguo. Zunguo imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuamrisha watu wajizungue,
Lakini mimi nikupe kwa ufupi, unapohisi kuwa wewe umepatikana na hasad. Ibn Kathiri aelezea katika tafsiri yake kwamba moja katika dawa nzuri za kujitibu na hasad, tukua majani ya mkunazi saba. Majani ya mkunazi saba. Haya majani ya mkunazi, ikiwa utaweza kuyaponda baina ya mawe mawili, jiwe na jiwe, majani saba uyaponde, kila jani ulitie kwenye maji, ulisome Ayatul Kursi, usome Qul a'udhu bi rabbil falaq, usome Qul a'udhu bi nas, usome Suratul Fatiha saba saba kwa kila jani moja. Usome mara ngapi? Saba. Ayatul Kursi usome muawadhatain, Qul a'udhu bi falaq na Qul a'udhu bi nas, usome na Suratul Fatiha saba kwa kila jani, saba saba. Ukimaliza, yani wewe watia kwenye glasi ya maji, maji safi, wasomea saba, watie wasomea saba, watia yote saba kwa saba saba. Kunywa kidogo, kunywa kidogo, au waweza kutia kwenye chupa ukanywa, kama kwa siku tatu wataka kunywa kuendelea, shauri yako. Lakini kunywa kidogo, yatakaobakia engezea kwenye ndoo, nenda sehemu ambayo kwamba sio choni, yani sio sehemu ya haja kubwa, koga nayo yale maji. Inshallah ikiwa kuna hasad, wata hasad, hata kama kuna sihir, itakwenda na maji. Inshallah kuwe kuna hasad, hata sihir, ukioga, itakwenda na maji. Kingine ambao kwamba ni mujarrab, mujarrab sana, kuna wirdi, uradi, au adhkari yaitwa Adhkarul Imamu Nawawi. Sio kile kitabu Al-Adhkar, kuna kitabu chaitwa Al-Adhkar lil Imamu Nawawi. Haa, huu waitwa Wirdul Imamu Nawawi. Ni uradi Imam Nawawi ameupanga, kuna aya na dua ndani yake, ni aya na dua amezipanga. Ni mujarrab hizi kwa mambo mawili, kwa hasad na kwa sihir. Wewe mpe yoyote ambaye kwamba wahisi ana amerogwa, wallahi mpe tu asome, utamwona yuwatetema, ameshika tu yuwatetema. Wirdul Imamu Nawawi ukiupata hunu, kuna voice pia ukitaka, ukiingia kwenye internet wewe indika Wirdul Imamu Nawawi, utapata maandishi, utapata na voice, watu wa usoma tofauti tofauti. Ni mzuri sana, ni mujarrab kwa kukinga, na hata kusoma hautukui dakika tano. Sasa kama wewe huna, shikilia angalau asubuhi na jioni, hakikisha insha Allah Taala biidhnillah, ishi na mijihasidi, ishi na miganga waamue kukuroga hawawezi. Kinga kubwa sana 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 sana. Na masala ya kuzungua, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakubali. Walikuja watu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tutoka safari tukamwona fulani alimpatikana na tatizo fulani, tukamsomea Suratul Fatiha. Mtume akawauliza, wama adraka annaha ruqya, nani alikujulisha wewe kama hilo ni zunguo? Manake siku hizi ukitaja zunguo watu hawa, lakini ruqya ni zunguo, utake usitake. Ruqya ni Kiarabu, Kiswahili ni zunguo. Sasa wewe kiwa hili neno la kusema zunguo kwako ni shida, nisamehe, kwa sababu siwezi kuifasiri ruqya ila kwa maana ya zunguo. Mtume akamwambia, nani alikujulisha hili ni zunguo? Hapa tupata kwamba wale hawakuwa hawakwambiwa na Mtume kwamba mtu akiwa na jambo mzungueni kwa sura fulani. Kwa hiyo sura yoyote weweza kumzungua mtu. Wao itikadi yao waliona hii Suratul Fatiha, tutamzungulia kwa Suratul Fatiha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali na akawaambia, nigawanyeni na mimi, nipeni na mimi percentage yangu. Kwa hiyo wewe ukihisi jambo lolote, kimbilia ruqya, kimbilia zunguo. Ama masala utaelezewa sijui kuna jirani yako amekufanya nini, haya wewe usiyashike, sema kwamba ni Mwenyezi Mungu ameniandikia nipate jambo kama hili. Lakini kwa utiwe chuki jirani yako, mbosi wako, ni mfanyikazi mwenzako, ni mke wako amekuroga, usiyashike masala kama haya. Wewe zengea ni nani, kama wajua mwenyewe kusoma soma, na ziko dua na aya nyingi zimeelezewa ambao zimejaribiwa ni katika kuondosha hizi hasad. Mwisho, maana leo nina rafiki yangu hapa amelala, Omar, ndio hataonekana. Kubebe. Na huyu rafiki yangu Omar huyu
Umar Abdul Rasul, ha? Umar Muhammad Abdul Rasul, Umar Abdul Rasul? Umar Muhammad, mpe microphone. Huyu ni kijana ambaye kwamba sote ambao kwamba tumuelewa. Na tukio lake twalielewa pia lile lilotokea. Mwenyezi Mungu ambarikie. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Sisi tumemuita hapa ilikuwa tuelezea hasad, na wiki iliyopita tulielezea moja ya kuhusudiwa ni kuwa na neema, na hii ni nasu ya Mtume SAW. Mtume SAW alituambia istainu ala qadha'i alhawaiji bil kitman. Kwa nini? Yani mkifanya mambo fanyeni kwa siri siri, msijitangaze, kuna hatari. Sababu fa inna kulli dhi ni'matin mahsudun. Chochote ambacho kwamba kina talent, kina neema, kina kipawa huhusudiwa. Chochote kupata hasadi ni mahala pake. Sasa tukaona huyu kijana hatukumuita hapa tumtangaze, tumemuita hapa tuinue mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kile alonacho Mwenyezi Mungu akikuze, na kila mwenye nacho, si yeye tu, na kuna wengine hawajajulikana, lakini Mwenyezi Mungu amewapa. Huyu Mwenyezi Mungu ametaka kujulikana ni kwa neno moja tu, silimu. Silimu basi, masala si ya kukutana na president. Hakuna sharafu ya kukutana na president, lakini sharafu iko kwamba yeye hakuona kumwambia ule president jambo lolote ambalo kwamba litakuwa ni zuri, kama kumwambia wewe huu uzuri ulionao na ukisilimu utazidi kuwa mzuri, na ni yoyote akisilimu atazidi kuwa mzuri. Sasa hili tendo ndio limezidi kumfanya na huyu kijana awe ni mzuri. Tukamuomba mzazi wake aje hapa ili tuinue muinulie mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amhifadhi huyu kijana, amhifadhi yeye, amhifadhi na wazazi wake, na hifadhi kile kipaji aliyokuwa nacho yeye. Nitamuomba angalau awasalimie, angalau awe kama ana lolote na yeye awazungumzie. Tafadhali ya Umar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Umar Muhammad, nafurahi kusimama hapa mbele yenu. Nitakutoa story ya mitume kidogo. Kulikuwa Ibrahim na Ismail. Ule Ibrahim akampa mtihani ule Mungu, akamwambia we mchinje Ismail. Sasa ule akaenda msikiti, alivorudi akamwambia Yesua, mimi napewa mtihani na Mungu, nawaambia nikutii. Ule Ismail alipomwambia hivyo, akamwambia baba, nitakubali unichinje. Alipochinjwa atakuweka ile kisu kiwe kikali, akamwambia baba, kate pole pole. Vile kumkata, akaenda akapewa kondoo, akamwambia badili kumkata binadamu wako, mtoto wako mpe mkondo. Kweli ama urongo? Kweli. Sisi tuletwa duniani tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Tawbir. Sisi tuletwa duniani tumwabudu mwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Natamani watoto wangu wanishinde mimi. Mimi namwambia Uhuru Slimu, natamani ndugu zangu wanishinde mimi, wamwambie Uhuru Slimu. Mimi vile ninamwambia Uhuru Slimu, sikumwambia hivi hivi. Nimona ako na kazo na kofia na amama, ndio kamwambia wewe ukislimu utakuwa Muislamu, utapendeza Slimu. Sisi tunkuja hapa duniani tuletwa na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar,
Mama, unawasia gani wa kuwasia watoto wenzako? Watoto wenzangu wanishinde mimi. Waende msikitini wakamwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Waswali waende haji wanishinde mimi. Waende Makka wanishinde mimi. Waende haji wakamwombe Allah. Wakaswali haraka mbili. Natamani wawe hivyo. Ni kaida hii, siku zote ukitaka kuwashinda wenzako tamani wewe wale wenzako wakushinde wewe. Hii ni kaida. Ukitamani kuwashinda wenzako, kuwa mkweli, kuwaombea wenzako Mwenyezi Mungu awajalie zaidi yako wewe. Ukitaka wewe ubarikiwe, tamania wenzako wabarikiwe. Ukitaka wewe ufanikiwe, mtamanie mwenzako afanikiwe. Na hii umeona ni kitu ambacho kwamba si wengi walionacho, kuwa watamani wenzao wawashinde wao. Amtamanie mwenzake awe bora kushinda yeye. Mwenyezi Mungu amzidishie. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mwenyezi Mungu amkuze makuzi mazuri. Tuseme kama vile alivyosema mama yake Nabii Allah Ummu Imrana, Allahumma inni a'udhu bihi bika wa dhurriyyatahu minash shaitani ar-rajim. Kisha tumwambie Allahumma ja'allahu jihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Mwenyezi Mungu atamhifadhi na hasadi, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na balaa, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na shetani, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na kila aduul jinni wal insi insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atamkuza makuzi mazuri insha Allah Taala, na watoto wetu pia na jamii ya Islamu, na kila mwenye kipaji Mwenyezi Mungu akikuze kile kipaji chake, na asokuwa na kipaji Mwenyezi Mungu atupe zipaji kama hizo. Kwa hiyo Omar, sisi tumefurahi kwa kile ulokifanya na tukuombea sana Mwenyezi Mungu insha Allah Taala, na Mwenyezi Mungu atakufi. Ahsant. Shukran, barakallahu fik. Ahsantum.